Mtizamaji wa TND tayari, waziri wa elimu Ezekiel Machogo ameweza kutangaza rasmi kuteuliwa kwa wanafunzi kuelekea kidato cha kwanza. Na haya hapa ni baadhi ya mambo tu ambayo ameweza kuweka wazi, na nitakuwa nakufahamisha ni vipi ambapo utakavyojua kuhusu mwanafunzi ameitwa shule gani. Kwanza tafadhali subscribe kama uja subscribe kwenye TND Media Kenya ili uwe wa kwanza kudaka habari zetu. Tayari mtazamaji, waziri wa elimu Ezekiel Machogo ameweza kutoa hotuba yake kuhusu kuchaguliwa ama kuteuliwa kwa wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 kuelekea sasa kidato cha kwanza rasmi siku ya leo tarehe 16 Januari mwaka wa 2023. Na mojepo kati ya maswala ambayo wengi wanaulizia sasa hivi, kabla ni kufahamishe, ni vipi mwanafunzi atajua ameitwa shule gani? Basi unaweza kutuma nambari ama index ya mwanafunzi kwa nambari 2223 kwa kimombo 22263 ili uweze kupata ameitwa shule gani. Na pia ameweza kuwahimiza wazazi kwamba ikiwa mwanafunzi hataridhika na shule aliyowekwa, basi aweze kutafuta usaidizi kwa shule ambayo anaipendelea na ambayo alikuwa anaitaka. Ni baadhi tu ya masuala ambayo ameweza kuzungumzia, na wanafunzi watakuwa na ripoti kuanzia tarehe 6 Februari hadi tarehe 13 kwa shule ambazo wameitwa. Masuala mengine zaidi nitakuwa na kufahamisha, and of course pia ameweza kusema mambo na Karo, mambo ambayo nitakuwa na kuja kuandalia ripoti kwa habari ya video ambayo itakuwa inafuata kuhusu maswala haya mzima ya elimu. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Endelea kusubscribe. Jina langu ni Omache, tufollow kwenye mtandao wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter TNG Media Kenya. Usipitwe na habari. Thank you for watching. Let's meet to the next video. Bye bye.